Ishigo shitiganete fororini nishikoreto shikia mukera burana konyihia moruru mawagi wa irio na mai. No ino ne bisha yake haya Mahiu maria madhite na abire na kukwa gishigo inekia rugogoro wa fororini wagi wa burama keria maimera inya. Atuja ona mpeleno ukame kama hii. Havia haribu miaka 20 ya mamaka 15. Atuja pata ukame kama hii. Kauntiini ya Isiolo areithia a Mahiu nogo shakaya dhudho agute utonga wao na jirane na dhudho wa makiria ma Mahiu giri komigo kwe hide inerea mieri menini mehetoku. Kiangazi mefanya mifugo zetu zote zikupe almost over 10,000 kwanza keto ngombe zilikupa mbuzi hivo hivo na hata imefika kiwango hata punda na ngamia zinakupa. Makazi sita iliopita atuja pata mvua, mifugo meisha, mbuzi meisha na ngombe meisha. Ile yamebaki ni ile yamelegea ambaye anaweza kufa wakati yoyote. Na rejera ya kuhonokia Mahiu maria matigarete mwena wase Richo Garbatura kauntiini ya Isiolo. Thirikari areithia na ikundi citarĩ cia githirikari nĩ ciambĩrĩirie mũbango wa gũthamia Mahiu maya nginyagia kauntĩ-inĩ ya Tana River. We are 100% dependent on livestock. Na mifugo ikiisha, the outcome of the repercussion of this automatically will be very serious. Kwa sababu utakuta very soon watu naye watakuwa wameisha. Na sijui wakati mta respond mkienda wapi. Ikundi cia Sericho na NRT nĩ cio ciheanĩte motungata ma rori cia gũkuua Mahiu maya nayo thirikari ya Isiolo ĩkĩruta maguta. Kwa rĩu Mahiu makĩria ya 300 mathamĩtio thabarĩ-inĩ ya makĩria ma kilomita 300. Sasa so far hii project tumeanza 5 days ago. This is the 6th day ambapo tunafanya hii. Around every trip tulikuwa tunapeleka 52 heads of cattle. So that is roughly around 300 something. Wamepelekwa sehemu za malisho mazuri mpaka Tana River sana sana ambapo ni around 300 kilometers kutoka hapa. Wagi wa mbura ũkĩonekana gũthiĩ na mbere arĩithia aya nĩ mahoete ũteithio kuma kũrĩ thirikari makĩria kũmagũrĩra Mahiu marĩa matigarĩte kũnyihia hathara. Mifugo nyingi huwa zinakufa barabarani kwa sababu wako na njaa. Wengi hata kabla hawajafika wamekufa. Wengi wakifika tu wakiona ile nyasi green wakikula tu kidogo tena wanakufa. Hata tunashangani kwa sababu gani. Ikuishi cia Mahiu maria ni utonga wa aikari gũkũ amũkĩrĩtwo na kĩrĩro na kĩgirĩko kĩnene. Livestock can be relocated to areas of greener pasture. But human beings cannot be relocated from where they were born. Iko shida kubwa kwa maana hatuna hiyo mali. Mbuzi imekusha, ng'ombe imekufa. Nafikiri ni wale wafanyakazi tu ndio wanaweza somesha watoto wale wanategemea hii nyasi mali hapana waweza somesha watoto. Ripoti ya Kameme TV. Geta Getau wa Wajiko.